Hiyo ni chenso. Chenso? Chenso. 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 Kuliko ni? Maharamia wameshavamia msitu wetu. Tena wanavuna miti kwa kutumia chenso. Mashine yenye uwezo wa kuangusha miti mingi kwa muda mfupi. Hii ni hatari sana. Hata wakitumia chenso, sisi inatuhusu nini? Misitu yenye serikali na sio mali yetu. Ah, achane nao. Hata kama hatujasaini mikataba ya usimamizi wa misitu, wanakijiji tuna haki ya kulinda misitu yetu. Misitu hii ni yetu kwa faida yetu na kizazi cha baadaye. Haya tuendeni. Mnaona? Haya ndio madhara ya kutokusaini mikataba ya usimamizi wa misitu. Sasa tuendeni kwa wakala wa misitu kuuliza kuwa ni kwa nini mikataba ya usimamizi shirikishi wa misitu haisainiwi? Ndio, kweli kabisa. Tusiondoke wote. Wengine wabaki kulinda haya magogo. Wakala wa misitu watekeleze mwongozo ili kupunguza uharibifu wa misitu na kuongeza faida kwa jamii.